Akiwa ni mmoja kati ya wasanii wa Kongo ambao walipata kugonga vyombo vya habari mwaka uliopita na wimbo wake wa Firirinda akitambulikana kama Dickson Munyonyi. Taarifa za kutua nyoyo na za kuhusunisha leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi Januari mwaka 2024, Dickson Munyonyi amepata kuiaga dunia. Kupitia kurasa za kijamii, wasanii kadhaa wamepata kujitoa na kuweza kusema haya kuhusiana na kifo chake Dickson Munyonyi, akiwemo Nikarangwa Muraya ambaye ndiye amekuwa kwanza kuvunja ukimya kuhusiana na kifo cha Dickson Munyonyi, na amesema yeye Karangu, my friend has rested, na akapost picha yake na Dickson Munyonyi. Dickson amekuwa akifanya vyema kutokea aliporejea katika ulingo wa muziki. Amekuwa akiburudisha katika kumbi nyingi tofauti hapa nchini Kenya, akiendelea kupiga Mugithi kama jinsi ambavyo alikuwa akipiga hapo kitambo. Ila Mwenyezi Mungu naye ni nani, ana wakati wake wa kuwachukua wale ambao wamempendeza, na wakati wa Dickson Munyonyi umepata kufika. Wengi wamejitokeza kwenye comment section baada ya taarifa hizi kugonga vyombo vya habari na kuachia maoni yao tofauti, ikiwemo Lydia Moses ambaye anasema my condolences to the entire family. John Wakigosho anasema may your soul rest in peace, my condolences to you and your family. Samaria Mwema anasema pole man of God, let him rest, God taken him to glory. Namuona Bruce Mungai akisema may the legend rest. Wanjiru Wawa anasema weye ma RIP mzee. Gadeo Ajeri akauga rest in powers in peace senior. Na wakiguduwe tukiuga atia, na wakiuga wedi waga ire, oteke iga nanua na wedi wa amudu. Mungu ameweza kuamua ni wakati wake Dickson kurest, na hivyo Dickson Munyonyi amepata kurest. Nikiweza kukuote nyimbo kadhaa ambazo Dickson amepata kuzitoa kabla ya kifo chake leo, ambacho kimewaacha wengi wakiongea na kumweza kumomboleza kwenye mitandao ya kijamii. Ametoa nyimbo kadhaa Dickson Munyonyi, ikiwemo wimbo wa Firirinda ambao was is favorite tune ambayo iliweza kugonga vyombo vya habari mwaka uliopita na mwaka ule mwingine wa 2022 ni Firirinda. Firirinda ni wimbo ambao uliachiwa kitambo sana, but alikuja kufanya remix ya wimbo huu miezi 6 iliyopita featuring Efa Maina. Wimbo mwingine wa Dickson Munyonyi ni wimbo unatambulikana kama Onga Munyonyi. Orororororo mwana tiga korera, nyamine tire mwana, keja na kalio mwana, kama toruge mwana kange tohakie. Tomonye Firirinda, tomonye Firirinda, Firirinda, tomonye Firirinda. Yeah, we are giving it to the legend himself, Firirinda Hitmaker Dickson Munyonyi has rested. What else can we say? Tunasema Allah subhanahu wa ta'ala ailaze roho yake mahala pema peponi. Hila wa hinna hilahi wa hinna lilahi rajion. May you rest in peace, legend. We loved you, but God loved you most. Dickson Munyonyi, RIP. Kwa heri ya kuonana na kututumbuiza kwa hiyo miaka yote ambayo umemaintain kututumbuiza. Nitakukumbusha, Dickson Munyonyi was the main act. Alikuwa msanii ambaye alizipiga siku ya harusi yake rais wa Jamhuri ya Kenya mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Dickson Munyonyi was the main artist during Uhuru Kenyatta's wedding ceremony. Nyaya kwa sasa, tungane katika video zetu zijazo. Hii ni FM Show KE.